Cha. Okay. Kazam. Ai. Leke leke. Ini ya made mama. Mzinga Gin. Ati Mzinga legendary gin. Aliamka ndo akasema ndatengeneza mzinga inaitwa mzinga. Acha toa quota, si ndio? Submit the body. Ngoja uone toa quota nita quota. Hebu nikuulize kwani quota zao zimeandikwa quota fastly mama. Atoe half, aite half. Wamejaribu? Atuseme wajajaribu. Nakwambia kampuni inaitwa Fastlane ina push product. Na zinashika teke hapo Fastlane. Tiki. Safi mikweke. Nyeke mami. Nyeke mami. Hey, from the smell, woo, ina iko na very strong gin smell. Woo, ni kama ile. Si pungent repellent. Ay. Kajin, come and maintain. Nah. Police ya kutapika kwa isho hiko. It's not nah. It. Nah. This is not it. It's not it. Shit. Tunakunywa mafuta ya battery. Staki. Ni pink lakini drink ni ya mwanaume manzo. Hey, choke me daddy. Tusiseme, labda ni production ime. Apana, ni kairasi, wanatuzia kairasi. Inyei ni kairasi, ni kairasi ya jean. Wangaita choke me daddy jean. Ni mzinga lakini. Inyeo ni ni ya mwana umeju. Mi nimeipenda mwana. Ni strong. Nimeipenda. Wewe unapenda ngaizi kali wewe. Haijaisha, bado iko na hiyo kali tu. Unaona kuna jean ukiipiga. Zile unasikia nga huku. Jean ukiipiga, unaipiganga kama... Unaweza ipiga hata bila kuchase. Lakini hii inanipea whiskey vibes bado. Unajua whiskey bado yubaki tu hapa. Mimi nilikuwa expect in hit harder. Mimi nilikuwa na expect it kuwe smooth. Wajoro anasema ni smooth. Kwani kiboro unaisikia? Wajoro ana thorax. Iko na abdomen pekee. Wakitoa hii pink. Hii kitu naweza kunywa. Hiyo rangi. Bapo chini imeandikwa nini ngoja? Taongea ka blue. Ayo ni cheap gin. No, let them make a good product that we'll appreciate. Bana. Weka kadania hapa. Weka ka fresh apples from Maldives. Out of 10, nitaipea 4 juu chupa. Nunge, mizi ready gitu. Mbodze. Mimi nitaipea like, I'll give it a 2 because many torture manze na veni kwa so excited nikifungua. So, yeah. Nitaipatia 2. Mimi naweza ipea wakijaribu sana ni 3.5